Pasi ngumu. Dickson Job sasa ameshaingia. Dickson Job weka! Fisto Kalala Mayele anaambia njoo, sisi ya wananchi, anasema anaweka mkono. Fisto Kalala Mayele on score sheet, on scoreboard. Wananchi wanasema tumelamba ice cream, tumekula koni. Estadio de Benjamin Mkapa, Katapila, Kibwana Shomari anaweka maua, pasi upendo. Fisto Kalala Mayele anamtazama Nyanda wa boli, Matias Chigonya. No way, no chance for him. Mwamba huyu kutoka Kongo akienda kambani mara ya pili msimu huu. Predator amewadonoa, amewadonoa. Good pass to Faisal Salum. Feito Tabdava to Yakuba Asonyi anamwekea jezi Moroko. Anawatungua Azam Football Club, anabembea tu, anaelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mayele anasema kaka na kuchuma. Wananchi wanasema sisi ni wanaume kutoka Kariakoo. Injinia Hesa inasema sisi ni bomba. Ichusi Mbomba anasema wanangu, twendeni. Wananchi wako moto. Mrembo anasema sisi ni nambari uno, ni nambari moja. Yakuba alimwekea pasi utamu, utamu kunoga, akasema Azam pateni tabu, hii ni tabu ya hapa duniani. Jezi Moroko anamchanganya golikipa Matias Chigonya, anafunga goli la mauaji, linakwenda na kotagia kuku. Wanasema Azam wa mjambo, Azam gonile, Azam bonjour, Azam gonile.